liwa limi avuli mbiashara masukuru na makanitha kumemweno wakiritire na miena yengi tiganete kisigole mbunge kiambere south nima kukuro magetethe kena motunga tama vengi ya Nawiri Sacco neno nivivuwa sako eno kuvingule ruvuwa rosero uruwa kanana tauniri ya kiritiri. Akiali ya vidi ya mambura makuvingole ruvuwa ruru marema ratongole tuni gavana wa embu matinu ambora muruga merini munene wa sako eno Joseph Njirumuga ni ugete ni nduwa uvese ni wa matunga tama ina kiradhi kule amemba ni undura mavirire kwende kanana kiwango kinene mwena liyo wa mbele south. We have seen a lot of transformation in Nawiri Sacco. Na Gabriela, ni mwandire. We have the chairman Kish account here with us. You saw the many principals who are supporting us. And this is a journey we started with them 4 years ago. When we realized that we had to support all the structures, I followed them at the redolet and with a zero balance, the schools and the churches have been able to support us very greatly. Na bura anayaraga kura tutinge wandro e ndato ereko todo tuna partners yake muno ni mwana ikundi ya microfinance ile sio kete on board ni mwana private schools ile sio kete on board kwa hiyo na tosokeria ngai ngatho kwa kavinda kamya ke 10 vengi na Nawiri Sacco ni vothete gukuria tunga ta wayo kuma milioni 600 nginya bilioni 2 na kulingana na mwene getwa Sacco eno njowe wa masine uturani yoyo raumuna na gukurwa tongoria Sacco eno ni madhuru imagwa na jira nene ni a member alema ina vinyo kumavuta na kumandeka kuvitugira kithurano kia wa mwaka. We say ni wenda kumenya Sacco tongoria mundu atia ukakuo nigetha tuvote kwarania nawe omenye ino ni private enterprises ila tongoria ndo maina yosiao ndie chairman tondu ni njue ni chairman tondu I have the shareholdings there, my process passed through there. Na kugwo we thank the leadership of this country especially our parliament. Nundu ni maradi ya mawadho muna kwekwa, maradu wama leke kwa kuma de kutua, like the term limit. People would say that atea mwadu makati isa kangatamu, ii mwe igiri, we say tutu tisa na terms. Tuzula kwa, nengi kwa natia tongoli ya doega, kitu natuwa kwa nikea next year. People will tell me, njue ekala notere, kukute term limit, yangu natuwa tongoli ya doega, tuwe wakanya kukuta kutie mbele, tonuwa na tongoli ya nae. Nigo kuna Nawiri Sacco ni iruga miteta vengi na moroto kukuri andu wangadhi tiga nete MCA wa mandiyuno ya mavuri yanga rimbaka ni ugete ukiwa Sacco eno nura vingura miyake otonga ure miri wa mira wananginya kufesa na miyake ya mawira kuri ekali amwe no yu nama jimu oneka nilo na waziri yava wa krimo maimu oneka tukafata kulima indo nyingi muno tukafata kulima matunda tulimuona makandamia wana tulima indo jisiki tukua dea indo nyingi muno kwa kongitua ngirama yazio wana ambangino etudijia mwaka umwe ni kuhere nguru muno na ni kuwa ya nikita because we are creating also opportunity job opportunities tunasia na thomu muno ingia ndiko kudogo anga bangi eno ingikura toko ingi twandika ikavindare wa kaunga vano wa mbora no gwati tembaru wanda kwa Sacco eno na njira ya mwanya gukuwa gitaraga rugamiriria Sacco eno gukuruma kivungira meke ya biashara county rire siengi irigisiritie embu kiritire niyo ya kanana tigo tugetaka muendelee. GM, umesema mambo ya Chicago. That is very good. Hiyo ni muhimu. Let's also not forget a place called Mwea Makutano. Isn't it? Also, Kategi. Manajua Kategi has really grown. Also, let's not forget a place called Mutuvare. We are collecting a lot of funds in that area. In fact, we have a center huko. Kuna pesa mingi sana. Let's not forget these areas. Ikruni, Karurumo, Ishiara is also a very fast growing town. So, once you open all this, it will be about 15. Na vile mesema mnataka kuenda paka kwa other counties, musianze na Bari sana. Hapa Mwea tu. Mwea. Utajiri ku Mwea, tap it. Chuka, Tharaka Nithi. Hilo tajiri kwa huko, tap that one. Don't forget Meru Town. Nairobi, utajiri ya tuwetu kwa huko, tere. Mombasa is a port. When we are clearing things, we shall be banking in Nawiri. Tumekubalia na hivyo? Nakuru, ikiwa ya 20th. Nakuru is going to be accepted very, very, very soon. Nakuru. Once you have done all that, I can assure you, Nawiri is going to grow in bounds. Dennis Fundi, Meru TV.